Karibu Swenx Online, channel pekee inayokuletea uchambuzi wa magoli baada ya mechi kuisha. Na leo tunaenda kuchambua mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga iliyochezwa leo hii tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2022. Dakika 90 zimekamilika, mwenye macho ametazama Simba wanaogulia kwa goli moja kutoka kwa Feisal, ambapo aliwafunga dakika ya 25 goli moja. Mtazama goli hilo la Feisal aliyoifunga Simba, alafu uache maoni yako. Feitoto with a shot! Oh my goodness! Did you see that? Bana we, ni goli la mbari kaweka historia. Huyo ni Feisal aka Feitoto kutokea Zanzibar. E bana, hiyo ni mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Yapi maoni yako kuhusiana na Feisal kufunga goli la mbari? Goli la nje ya 18. Yapi maoni yako, niandikia hapo chini ya comment, na pia usisahau kubonyeza neno subscribe kwa mechi nyingi zaidi. Na kuacha na swali ila hapo unijibu chini ya comment hapo. Je, ni uzembe wa mabeki wa Simba mpaka goli kufungwa, ama ni uzembe wa kipa? Niachie maoni yako hapo chini, alafu mimi nitayasoma. Hii ni Swenx Online. Usiache kubonyeza neno subscribe wewe. Watani wa jadi.